kama hauja subscribe kwenye channel yetu ya Yuhoma Digital Forums, nenda kule, kuna mambo makubwa sana yanaendelea. Mzee Hamdun Marcel, ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi nguri kabisa duniani, anafunguka mambo mazito sana kule. Na wewe natamani uwe sehemu ya watu ambao watafahamu kile ambacho kinazungumzwa huko. Yani huko ni madini, yani ile naita ni maktaba inayotembea. Nendeni kule msubscribe, mlike, mshare pia, bila kuwasahau kuwakumbusha watu wengine kwamba dunia pia imehamia kule. Hakika dunia inapitia kwenye mikono ya rais wa Urusi bwana Vladimir Putin, baada ya magharibi kutaka kutengeneza mpango ambao ungeifanya dunia iweze kuwa chini ya uvungu wao, hasa kupitia taifa la Urusi. Kwa bahati mbaya zaidi, wamejikuta wenyewe wa magharibi wakiongozwa na Marekani wanaingia kwenye uvungu wa Urusi. Taarifa ambayo kwa hivi sasa inagonga headline au inasumbua sana vichwa vya watu wa magharibi kwa asilimia 99.99 ni pamoja na taarifa za uwepo wa ziara ya rais wa Urusi bwana Vladimirovich Putin, ambaye anatarajiwa kuanza ziara Korea Kaskazini, ambayo itakuwa ni ziara ya siku mbili kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 6/2024, ambapo nchi zote mbili zimetangaza, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu ushirikiano wao wa kijeshi, kwa maana ya ushirikiano kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi. Putin anatarajiwa kukutana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa ajili ya mazungumzo, huku wakiimarisha mshikamano wao katika hali ya makabiliano tofauti na yale ambayo yamekuwa yakizidishwa hasa na taifa la Marekani, ambayo itakuwa ni safari ya kwanza ya bwana Vladimir Putin katika kipindi cha miaka 24 iliyopita. Yani rais wa Urusi bwana Vladimirovich Putin kimsingi alikwenda nchini Korea mwaka 2000. Kwa hiyo miaka 24 imepita, hajawahi kutembea kufika katika taifa hilo. Rais Vladimir Putin anafanya hii ziara ya kiserikali, na itakuwa ni Jumanne na Jumatano, ambapo amealikwa na bwana Kim Jong Un, lakini bado haijatolewa taarifa rasmi kwamba ni nini hasa ambacho Vladimir Putin pamoja na Kim Jong Un wanatarajiwa kukizungumza. Kuna wasiwasi ambao umeongezeka kuhusiana na mpango wa silaha, ambapo Pyongyang inaipatia Moscow silaha ambazo zinahitajika sana ili kuchochea vita vya Urusi pamoja na Ukraine, baada ya usaidizi wa kiuchumi na uhamisho wa teknolojia ambao naongeza tishio ambalo limeletwa na silaha za nyuklia pamoja na program ya makombora ya kule Korea ya Kaskazini. Na kumbuka kwenye lile group niliwaambia kwamba Korea Kaskazini imetangaza kwamba itaisaidia Urusi zaidi ya makombora 1015 ambayo wanataka yaweze kupelekwa katika taifa la pale nchini Urusi. Ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi umeongezeka kwa kasi sana tangu Kim alipotembelea mashariki ya mbali ya Urusi mnamo Septemba, katika mkutano aliokutana na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin, na ilikuwa ni Septemba mwaka 2019. Miaka 5 baadaye tunaona rais wa Urusi yeye pia anakwenda kukutana nao. Maafisa wa Marekani na Korea Kusini wameishutumu Kaskazini, kwa maana ya Korea, kwa kuipatia Urusi silaha, makombora pamoja na vifaa vingine vya kijeshi ili kusaidia kurefusha mapigano ya pale katika taifa la Ukraine. Lakini pia wamesema inawezekana Korea Kaskazini pamoja na Urusi wanataka kurejesha nguvu zaidi ya teknolojia kati ya mataifa hayo mawili. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo inagonga headline sana, inasumbua sana vichwa vya wa magharibi. Yani wao wakati wakiunganisha mataifa zaidi ya 200 yanapambana na mtu mmoja, lakini kama hivyo mnasikia tu bwana Urusi katikisa kiberiti mara moja tu anataka kwenda kule Korea. Yani kila mmoja kuanzia baba yao wa kambo Marekani wanazungumza kwamba hawa jamaa wanataka kufanya jambo gani. Wacha mvua iendelee kunyesha tuone panapo vuja, kwa sababu sasa hivi dunia inatakiwa iwe shaped, yani dunia inatakiwa iwe sehemu moja, kila mmoja awe na maamuzi katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Na tumeona taarifa ambazo zimeweza kutolewa na viongozi kutoka kule Seoul, wanabainisha kwamba Urusi baada ya kuwa imepata zile silaha ambazo ni za masafa mafupi kutoka Korea ya Kaskazini, lakini inasemekana pia Korea Kaskazini inatarajiwa
kupokea silaha za masafa marefu ambazo zinatoka katika taifa la Urusi. Na kwa wale ambao mtakuwa mnafuatilia vizuri sana, nitawaeleza jambo moja. Sasa hivi dunia ni kama inajiandaa kwa tukio kubwa sana ambalo linaweza likawa linaashiria kwamba kuna mapigano makali yanaweza katokea hivi karibuni. Kule Denmark nimeona Denmark wametangaza kwamba inatakiwa raia wa taifa hilo waweze kuandaa kwa asilimia kubwa zile iodine, ambapo unapohitaja iodine hizi huwa zinatumika sana kwenye kuharibu au kuvuruga ile nguvu ya mabomu ya nyuklia kama yatakuwa yametandika moja kwa moja katika taifa hilo. Sasa Denmark wameambiwa kwamba wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kukabiliana au kuwa na iodine nyingi sana ndani, lakini waweke gesi kwa kiasi kikubwa, lakini pia anasema waweke maji ndani kwa kiasi kikubwa, waweke vyakula ndani, kwa sababu inaweza ikatokea shida ambayo itakuwa ni ya muda kama wa siku tatu hivi, ambapo taifa hilo la Denmark linaweza likajikuta lipo gizani baada ya Urusi kutangaza kwamba wanataka wafanye demonstration katika taifa hilo la pale Denmark. Lakini kama itoshi, tumeona pia na wenyewe NATO nao wametangaza kupitia kwa katibu wake bwana Jens Stoltenberg, ambaye naye ametangaza kwamba nchi wanachama wa NATO wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia na kuandaa silaha zao za nuclear zikae standby, kwa sababu muda na wakati wowote ule linaweza likatokea tukio ambalo pengine halijawa planned. Na kupitia kauli ambayo ameizungumza bwana Stoltenberg, alizungumza kwenye makao makuu ya NATO pale mjini Brussels, ambapo ametoa wito kwa nchi wanachama wa NATO kwanza kuziweka standby silaha zao zote za nuclear, akiongeza kwamba mashauriano kati ya wanachama wa NATO juu ya kuchukua silaha za nuclear na kuziweka standby yatasubiri hapo baadaye. Lakini kwa hivi sasa hiyo ndio taarifa ambayo wameweza kuitoa. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba dunia kuna namna fulani hivi ni kama inajiandaa na jambo fulani. La rais wa Urusi tumeona mara kwa mara akirudia kutoa vitisho kwamba endapo Ukraini watapokea silaha, hasa silaha ambazo zitakuwa zinaleta madhara moja kwa moja katika taifa la pale Urusi, basi yeye atalazimika kutumia silaha za nyuklia. Yani hakutakuwa kuna namna ya kukwepa matumizi ya silaha za nyuklia. Sasa tumeona Stoltenberg anataka wanachama wa NATO waweke wazi silaha zao kwa ajili ya kuzuia uvamizi wowote ule ambao utafanywa au uvamizi wa nyuklia. Nikichukua kauli ambayo imetokea au imetolewa na bwana Jens Stoltenberg, anasema uwazi husaidia kuwasilisha ujumbe wa moja kwa moja kwamba sisi bila shaka ni muungano ambao unamiliki nyuklia. Lengo la NATO ni ulimwengu usio na silaha za nyuklia, lakini maadam silaha za nyuklia zipo, tutabaki kuwa muungano wa nyuklia, kwa sababu ulimwengu ambao Urusi, China na Korea Kaskazini zina silaha za nyuklia na NATO haina, dunia hatari zaidi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Jens Stoltenberg. Sijui kama mtakuwa mnanielewa sasa nikiwaambia dunia kwa sasa hivi ni kama kuna kitu fulani ambayo inajiandaa nacho. Wakati huo mnasikia kabisa hao jamaa wa NATO wanasema na wenyewe wanatakiwa kujiandaa. Yani sasa hivi sio wamezunguka tena. Sasa hivi wameamua kutaja moja kwa moja kwamba wanaona ile hatari ya kutokea kwa mapigano ambayo yatakuwa yanahusisha silaha za nyuklia, na hapa wanahitaja kabisa Urusi, China pamoja na Korea ya Kaskazini. Na unapozungumza kuhusiana na silaha za nyuklia duniani, baba la baba ni Urusi. Na unapozungumza watu ambao wana idadi kubwa ya wanajeshi wa ardhini pamoja na wanajeshi wa majini, hauwezi kuacha kuitaja China. Lakini unapozungumzia taifa jingine ambalo linamiliki idadi kubwa ya silaha za nyuklia za masafa marefu na masafa mafupi, huwezi kuacha kuitaja Korea ya Kaskazini. Na mnakumbuka juzi hapo rais wa Urusi bwana Vladimir Putin alitembelea China, ambapo alikutana na Xi Jinping, na baadaye tumeona sasa anakwenda kule Korea Kaskazini kukutana na bwana Kim Jong Un, na kama itoshi alikutana na bwana Alexander Lukashenko wa pale Belarus. Kwa hiyo sijui kama mnaweza mkawa mnaunganisha hizo doti, kwa sababu wanasema vita siku zote ni huwa inahitaji kuunganisha doti ili uweze kuelewa kitu ambacho kinataka kutokea. Ifahamike hivi karibuni Urusi pamoja na Belarus zilitangaza hatua ya pili ya mazoezi yao ya kiufundi ya kutumia silaha za nyuklia,
ambapo walisema wao wako tayari kwa lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini baadaye tuliona G7 pia walitangazia Uchina na nchi nyingine ambazo ni nchi tunasema ni third party country ambazo zinaunga mkono vita vya Urusi, na walisema kwamba wao wataendelea kuwekea vikwazo mashirika yote yaliyo katika nchi hizi ambayo yanaiwezesha Urusi kupata bidhaa ambazo hasa bidhaa ambazo zinatoka viwandani ambazo Urusi wamewekea vikwazo nazo. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo niliona tuligusie, tulizungumze kinaga ubaga kwamba pamoja na kwamba mmekaa mkao wa kula, lakini kaeni kitaalamu, mnaweza mkasikia lolote linaweza likatokea saa na wakati wowote ule. Hamu nyingine ya watu najua mnatamani sana kujua nini ambacho kilifanyika jana kwenye mkutano, kwa maana tarehe 15 na 16 kwenye ule mkutano wa Ukraine Peace Summit ambao ulifanyika pale Sweden, ambapo mataifa kama 78 kati ya yale mataifa 100 ambayo yalialikwa ndio ambayo yalihudhuria katika mkutano huu ambao uliitishwa na taifa la Ukraine. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba kumekuwa na watu wasiopungua au mataifa 100 ambayo yalialikwa kwenye mkutano huo, lakini mkutano haujafikia maazimio yeyote yale, na kuna mataifa kadhaa ambayo yamegomea kabisa kutia sign huo mkataba wa amani ambao Ukraine walikuwa wameenda kutoa hayo mapendekezo. Na mataifa hayo ni pamoja na India, Armenia, Saudi Arabia, Libya, Indonesia, Bahrain, Colombia, Afrika Kusini, Thailand, Mexico pamoja na zile falme za Kiarabu. Sasa tunapotaja haya mataifa ambayo ninakutajia haya, ukizungumza taifa kama India ni moja kati ya watu ambao wana nguvu sana duniani. Armenia ni kama haizungumzi sana duniani, lakini hawa jamaa ni noma, waya wa stima. Saudi Arabia ndo hao. Hawa ni hatari sana tunapozungumzia kwenye idara ya uchumi. Libya ni hatari mno. Indonesia ni matajiri wa kufa mtu. Bahrain ni matajiri sana. Colombia, hawa wana utajiri mkubwa. Afrika Kusini na wenyewe wapo kwenye ile orodha ya mataifa makubwa ambayo ni tajiri Afrika. Thailand hatuwezi tukasahau. Mexico, lakini pia falme za Kiarabu ndio ambao wana control ile tunasema soko la mafuta, madini pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hao jamaa wamegomea kabisa kuitisha au kusign hiyo petition ambayo imefanyika. Na ifahamike kwenye mkutano Urusi haikualikwa na haikuhudhuria. And by the way ni kwamba tumeona kupitia kwa waziri wa mambo ya nje wa pale Ukraine bwana Dmytro Kuleba amesema kwamba wanaona kuna kila sababu za kuialika Urusi kwenye Next Peace Summit, kwa sababu kile ambacho wamekifanya wameona ni kama yani hakuna namna yote ambayo anaweza kafikia hiyo amani kama Urusi haitakuwa imeshirikishwa. Na ifahamike mkutano huo wa tarehe 16 na 15 na 16 ambao ulifanyika pale katika hotel ya Bugenstock nchini Uswisi mnamo Juni 15 mpaka 16 kwa lengo la kujadili njia ambazo zinawezekana kuelekea amani na masuala mengine muhimu ambayo yanahusiana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na taifa la huko Ukraine. Kwa hiyo hili nalo niliona pia binadamu wenzangu muweze kulifahamu juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini sasa niweke nukta na taarifa moja ambayo nimeona wa Ukraine wanalia, wanatoa mlio vibaya mno. Ukraine wanasema wanajeshi wa Urusi wameongeza kasi ya mashambulizi katika taifa hilo la Ukraine. Sijui walidhani watu wanatania, kumbe watu wako live. Ukraine imesema wanajeshi wa Urusi wanatumia muda huu ambao nchi yake inasubiri kuwasili kwa zile ndege za kivita, zile za F-16 kwa ajili ya kuongeza mashambulizi katika ardhi ya Ukraine. Urusi imekuwa ikipiga hatua katika uwanja wa mapambano mashariki mwa Ukraine, hasa katika mji wa Donetsk na pia maeneo mengine kusini mwa Ukraine. Kiev imekuwa ikikabiliwa na upungufu wa silaha ambazo wamezitoa, ambapo wametoa wito kwa wanachama wake kuipa silaha zaidi na za kisasa. Kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandri Syraskai anasema adui anatumia muda huu ambapo wanajeshi wake wanakabiliwa na uhaba huo wa silaha kuongeza kasi ya mashambulio kabla ya kuwasili kwa silaha zaidi ambazo zinahitajika. Hizo silaha zikiwasili mniite Aisha. Rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky akiwa nchini Uswisi katika kongamano la amani kuhusu nchi yake anasema msaada wa silaha za kijeshi kutoka kwa washirika wake ni mchache mno na kwamba unachelewa sana kuwasili, hali ambayo inaifanya Urusi endelee kujimarisha zaidi. Zelensky ametoa wito kwa nchi yake pamoja na washiriki kuharakisha usambazaji wa silaha ambazo wameziahidi
ikiwemo hizo ndege za kivita F-16 pamoja na kutuma kwa silaha za kudungua makombora, lakini pia wameziomba zile Patriot. Mapema leo mamlaka ya mji wa kusini wa Kherson, ambao kwa sehemu kubwa unakaliwa na wanajeshi wa Urusi, wameripoti kwamba raia mwenye umri wa miaka 50 ameuawa baada ya shambulio la ndege zisizokuwa na rubani kamikaze ambazo zimerushwa na Urusi. Kwa hiyo bado bango ni kubwa, yani hali bado imeonekana kuwa ni mbaya zaidi katika eneo hilo. Sisi kama Daraja tunatumika tu hapa, tunawaleteni kila ambacho unahitajika kuweza kukifahamu ili msikae kizembe, kwa sababu watu ambao wanahitaji kuzipotosha taarifa na wenyewe ni wakubwa zaidi. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.